Mimi ni Kennedy Songa Songa. Mimi nasema hivi. Mimi naanza na mambo ya Kalonzo. Mimi ni Mjaluo. Lakini ukipewa nafasi ya kuongea hapa, hii mambo ya election nataka kuhesabu. Na tena inataka calculation machua sana. Usiseme tu ati Raila sisi kama wajaka tuende tu kwa debe mpaka kifo. Usiseme kitu kama hiyo. Wewe nyamaza tu, waja tuongee politics. Ujue hii kitu nataka hesabu. Sababu gani nasema hivyo? Unaona hii Kalonzo watu wanasemanga hivi, huyu jamaa ali play role kubwa sana kwa last election. Wacha mambo ya kutoroka. Wewe ulileta wangapi na Kalonzo alileta wangapi? Wewe ulileta wawili. Hata someday unaweza pata hata mtu ulikuwa naye kwa nyumba akupigia Raila mulu dinga. Sasa mimi nasema hivi. Omosu wacha ni proceed, utauliza swali yako. Nasema hivi. Unaona? Kupata mtu amesimama na wewe 15 years na anakupea 100% ni ngumu. Kusema tu kweli last election mtu alikuwa mzigo kuliko kila mtu yote. Ilikuwa Martha Karua. Martha Karua alituletea nini? Kalonzo kuna kitu ulipromise Kalonzo, lakini wakamba walitupea yote. Walitupea kila kitu. Mpaka maandamano walikuwa naenda. Sasa waje mtu ongee. Mtu asiseme uongo. Mtu asiseme uongo. Kwani mlolongo ni wajaluo? Makwiny ni wajaluo? Hakuna? Omos anasema watu walienda maandamano. Mimi sitaki kusema ati hakuenda ama alienda, hii ndiye anajijua. Sasa mimi nasema hivi. For example, sasa useme Kalonzo Raila aende kwa debe. Unaona? Juu Mudavadi alisema mpaka 2032, 2027 wataki. It means Waluya wana candidate. Unaona? Wait. Omos nataka hesabu. Wewe nyamaza usikie hesabu yangu inaenda aje. Sasa mimi nasema hivi. Kalonzo akisimama aseme yeye pia ataki mambo ya kusupport Raila Mulodinga. Nasema Kalonzo, Omosi takupigia kelele au utaongea? Takupigia kelele. Nitakupigia kelele mbaya sana. Usione wewe ndio unajua kuongea sana. Nyamaza. Nasema hivi. Ukisema sisi tuende kwa debe sisi kama watu wa Nyanza. Raila kuwe candidate. Ruto aende kwa candidate na Kalonzo kwa candidate. Nani atakuwa president? Ruto atafanya tambili tupende tusipende. Juu Kalonzo atagawa za ukambani watampea. Unaona? Raila Mulinga hapa Nairobi watagawa na Ruto. Mimi nasema tu kweli. Watagawa na Ruto. Raila atapata kama 60%. Wewe nyamaza. Raila apate 60%. Ruto apate 30%. Alafu Kalonzo apate 5%. Alafu wewe nyamaza. Hakuna kama hiyo. Nasema, for example, kama unasema umejua unaishi kwa roho. Sasa hizi vitu ni mingi. Uache kuongea kama ni mingi. Sasa mbona unakasirika? Sasa nasema hivi. Umejua sababu gani nasema Kalonzo? Tukikosa Kalonzo itakuwa mbaya. Juu sisi tukisimama kama wajaluo, Raila aende kwa debe, Ruto aende kwa debe na Kalonzo aende kwa debe, probability ya Ruto kuchukua hiyo kitu asubuhi iko juu sana. Sababu gani? Rift wale watampea. Na baada ataenda na huyu jamaa anapiga, huyu anaongea mbaya. Gashagwa. Na Gashagwa unajua tu atatumia pesa, Central atachukua yote. Na wakisachukua Central na Rift Valley,
na wakuja hapa Nairobi wachukue kadogo, na Kalonzo achukue Kombani. Kwanza Ruto ataenda asubuhi na tena kukua kiti. Ataenda, ataingia na tena ataongea mbaya. Na mingi nataka tujue, Raila Amolo Odinga, angekuwa player maker, angefanya aje, ange decide aseme Kalonzo tosa. Alikuwa UDA, jai namuoa. Hebu kata hizo vitu usiweke. Sasa hata kama mtu ya kuweka unaweka aje. Umejua hizi points kwa kichwa yangu, we utakuja uongee basi. Sasa nasema hivi, hii kitu hata tufanya aje, watu wengine wanasema ati Ruto kama anaweza faulu. Mimi najua Wakenya, hata Kenya, Wakenya wanaweza kaa hivi hivi tu, na hata sasa tupige kura hapa bado utapata kuna watu kama 10 ama 20 wamepigia Ruto. Na mimi nasema tu kweli, kama vile huko mama walisema, kama Ruto walijigamba wakasema hivi ati kama tuliingia pale na kuna kitu ulikuwa naye. Sasa saa hii nakumbuka ile siku alikuwa na congratulate Chebukati, alimwambia hivi, Chebukati ndiye bingwa, yeye ndiye alifanya kazi kuliko kila mtu. It means mtu ataingia pale after Chebukati utafanya vile Ruto anataka. Unaona, sasa wa Kenya lazima warudi chini wajue mistake walifanya wapi. Lazima kama tunataka kufaulu hapa hii next election, lazima watu wa central wajue hii serikali ya Ruto inakaa aje. Lakini watu wa central na Rift Valley kama bado wameshikana tu hivi, kusema tu kweli, Ruto ata rule 10 years. Sikudanganyi. Na mimi naomba Mungu vile tuko hapa hivi tufike 2027. Kama maisha bado iko juu hivi, utastuka asubuhi bado wanatangaza Ruto na Kashagwa. Na mimi sijapewa kitu sema mimi na support Raila Amolo Odinga. Na sababu gani sitaki Raila Amolo Odinga aende kusimama 2027? Wewe nyamaso mose. Sababu gani nasema Raila Amolo Odinga asimame tu asisimame? Raila Amolo Odinga apige tu kura vile anapiga hivi, watu wasimio wakue pamoja hivi, alafu ikifika 2027 Raila Amolo Odinga to decide tunaweza toa nani? Sababu gani? Tukienda hivi kusema tu kweli, angalia last election. Karibu Raila Amolo Odinga vile walifanya hiyo kitu, huyo jamaa alikuwa na stress. Na sisi pia tulikuwa na mawazo hapa chini. Eh? Mpaka Raila Amolo Odinga akaanguka chini. Sasa saa hii uende tena pale Raila Amolo Odinga wasituke vile hawa huyu jamaa anatuza Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga atagonga hata 90 years na stress. Mimi sitaki stress, sisi kama wajaka tumezapitia. This time round wacha wakamba pia wapitie. Sasa nasema hivi, hata kama mosu wana hawa unataka kupitia, we uko na kura moja vile mimi niko na kura moja. Na kama uko tayari, wacha tungoje. Na ile siku sensa nzimto mutajua Ruto ata... We nyamaza, mimi si mtu wa UDA. Na sitaki mtu wa... Mimi sitaki ni kwe mtu wa UDA. Na nimechoka na Ruto mbali sana. Na kama unataka kujua huu jamaa atafanya juchini warudi, kama kuna kazi anafanya, Gashagwa juzi alisema hivi, Wakenya wapende wasipende, bado wako pale pale. Ruto analala kwa ofisi, Gashagwa analala kwa ofisi. Anatusi Raila. Na bila Raila Amolo Odinga pia hakuna changes. Na vile walisema kuna muta, hakuna changes hapa Kenya bila Raila Amolo Odinga. Sasa wakamba, tuombe sana, mimi kama Mjaluo, hata kama Musa amekataa kupigia Kalonzo kura, mimi mbele ya media mimi nasema tu hivi, Kalonzo kama atakuwa kwa debe, Raila kwe kwa debe, na Ruto kwe kwa debe, mimi nitarudisha mkono na nipe Kalonzo kura yangu.